Tumekuja kushukuru gavana wetu, gavana Hillary Balshok, kwa kutupatia nafasi ya CEO Urban and Planning. Tunashukuru sana the leadership of county government ya Bomet kwa kutukumbuka sisi minority ambaye tumeishi hii town kwa muda mrefu sana. Sisi kama jamii ya Waislamu tunashukuru sana na tunasimama na governor na viongozi wote wa county ambao wametukumbuka na wakutupatia fursa hii. Tumeishi hapa kwa miaka mingi na tuko na haki ya kupewa nafasi yetu hata kama ni nafasi ndogo ama ni kubwa. Tunaomba tunashukuru sana kwa hiyo nafasi. Na sisi tu ni wanabiashara pia ya hii kaunti ya Bomet ambaye tumekaa miaka mingi hapa, tumeajiri wenyeji wengi sana kwa kazi. Kuanzia kwa maduka, kwa mahoteli mpaka kwa petrol stations zote zile ziko hapa zetu, tumeajiri locals. So sisi tunashukuru sana governor na tunamwambia aendelee namna hiyo, akumbuke sisi ambaye ni minority, ambaye ni jamii ya Waislamu na wale wote ambaye wako hapa hivi, na tunasema asante, manake ametengeneza ile kitu inaitwa inclusivity.